Sisi kuweka Uhuru kwa kiti ilikuwa kama ngamia kupitia tundu la shindani. Ilikuwa ni sisi wengine. Hata hao wenye wanasema ni marafiki wa Uhuru leo ndio walikuwa wananiambia Kutuny Kikuyu hawezi kuwa tena baada ya Kibaki. Lakini tulichora hesabu. Kati hao wanasiasa wote mwenye ameshika maarifa na kuerefuka saa hii ni baba. Baba amegundua siku hizi ukipiga serikali unaumia. Naona baba amelala chini, akiona Uhuru analala chini kama bahasha. Na mimi nashukuru kwa sababu nilipoambia Uhuru, ukishika urais, huyu baba naye usimfungie nje. Ana kasumba. Ana ujanja ya kukukosesha usingizi. Ni kama mosquito. Ni kadogo lakini atakukosesha usingizi.